Ndugu yangu mpendwa, soma Biblia katika kitabu cha Wagalatia 5:19-23. Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: washerati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, uwivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na ulafi. Lakini tunda la rohoni ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Dunia sasa imeharibika, watu wengi wa sasa wameharibika, hawajui ya kwamba yupo mkombozi atakayokoa maishani yao. Dunia hii ya sasa imeharibika, watu wengi wa sasa wameharibika, hawajui ya kwamba yupo mkombozi atakayokoa maishani yao. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Dunia hii ya sasa imeharibika, watu wengi wa sasa wameharibika, hawajui ya kwamba yupo mkombozi atakayokoa maishani yao. Dunia hii ya sasa imeharibika, watu wengi wa sasa wameharibika, hawajui ya kwamba yupo mkombozi atakayokoa maishani yao. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Tuonane na ye. Bwana Yesu, Bwana Yesu
jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza kuyaponya, kuyaponya. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye jibu, ndiye jibu ya maisha, ya maisha. Mpe Yesu, mpe Yesu maisha yako, maisha yako. Anaweza, anaweza